Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Vipi hali bwana? Ah, alhamdulillah. Bwana sisi ni kama unavyotuona ni waandishi wa habari. Ndiyo. Tunapita kuchukua maoni kwa wananchi. Kwanza unaitwa nani? Ah, mimi kwa jina naitwa Fahdi. Fahdi. Sasa swali langu ni moja. Unaonaje baada ya mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nini maoni yako? Maana kila mtu ana maoni yake. Katika utawala wake maoni yako ni nipi? Ah, mimi katika uongozi wake nasema ni mambo mazuri tu yani. Ujue hata ukiangalia jina lake. Yaani ishara tosha ya kuonyesha kuwa mambo yatakuwa mazuri. Kwa tafsiri ya majina. Ewa, yale majina ukiangalia tafsiri. Kwanza jina lake anaitwa Samia. Yaani kwa sisi Waarabu wa tumbatu tumbatu huku, Waarabu wa huku, visiwa vya Komakoma, visiwa vya Kwale huku, yaani neno ukisema Samia maana yake msikivu. Kwa hiyo maana Samia ni msikivu. Ewa, kwa hiyo atasikia kero za wananchi za Watanzania na atakuwa anazifanyia kazi. Hiyo ndio jina lake mwenyewe Samia. Ukija baba yake Suluhu maana yake mpatanishi. Yaani anafanya suluhu. Ewa, anafanya suluhu kupatanisha. Kwa hiyo hata itapatikana vile vile suluhu iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo kwa kila mwenye magomvi, mwenye lile, mwenye hili atakuwa anawapatanisha. Watu wote watakuwa hivi kitu kimoja. Moja. La mwisho sasa. Hassan. Hassan maana yake ni mfanya mambo mazuri. Kwa hiyo tutegemee mazuri. Tutegemee upatanishi. Ewa. Tutegemee Samia. Eee. Kwa Tanzania. Sawa sawa. Basi nashukuru bana. Hayo bana. Natakia kazi njema.